Shahidi wa kwanza katika kesi ya gavana wa Garissa Ali Korane anayetuhumiwa kufuja pesa za kaunti amesimamishwa baada ya mahakama kugundua kwamba upande wa washtakiwa haukuwa na stakabadhi ambazo upande wa mashtaka utatumia katika kesi hiyo. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi mwezi ujao na kutaka pande husika kuhakikisha kwamba umepata stakabadhi zote. Shahidi wa kwanza Victor Ogutu alikuwa ameiambia mahakama kwamba kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia, kaunti ya Garissa ilikuwa imepewa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa maendeleo ya kaunti hiyo.